Ebwana, sakata la Kagoma limeendelea kuchukua sura mpya na limeendelea kuibua majibu mbalimbali kwa pande zote mbili. Wekundu Msimbazi Simba wameendelea kujibu mapigo, lakini klabu ya Yanga pia wameendelea kujibu mapigo. Bwana, baada ya sakata la Yusuf Kagoma kuwa bado linaendelea na bado hatujapata mwafaka kwamba Yusuf Kagoma ataendelea kuitumikia klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ama Yusuf Kagoma atafanya kila ambacho Yanga wanahitaji akifanye, bwana, msemaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Ahmed Ali ameibuka na kauli hii ambayo pengine kama ambavyo nilikutaarifu kwamba hili jambo linafanywa kuwa gumu kutokana na majibu ya pande zote mbili. Sasa Ahmed Ali, afisa habari wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, anasema kwa mfano klabu yenu inampenda sana Yusuf Kagoma, yani kila mkilala mnamuota, roho zinawauma kumkosa na mnataka aje kwenu. Cha kufanya ni kuwa na subra. Kwa sasa Kagoma ana miaka 23. Inshallah atakaa Simba kwa miaka 10, akifikisha miaka 33 ama 35 ndio atakuja kwenu. Bwana, hiyo ni kauli ya afisa bali wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Ahmed Ali ambaye amejibu hivyo. Wavumilie, walivumilia mwaka mmoja wa magician, namkumbuka magician aliyetambulishwa kwenye jeneza. Walivumilia hivyo kwa yule mchezaji wa Zambia, wakamsubiri kwa muda wa miaka 7. Baadaye, baada ya Simba Sports Club kusema inatosha, wao ndio wakamchukua. Kwa hiyo kwa Yusuf Kagoma mwendo ni ule ule, ni hesabu tu nyepesi. Nyie mchezaji hamumtaki, mlimfuata wa nini? Haya basi, hamumtaki mmemkosa. Wanasema akunyimaye kunde amekupunguzia. Hicho kilicho kupunguzia unakiendelea kukifatafata cha nini? Kila siku TFF na mafaili yao. Kila siku. Wanasema shida sio mchezaji, wanataka tu utaratibu ufuate. Utaratibu wa nini? Utaratibu gani kaka? Utaratibu. Aombe radhi, tena aandike. Hii sio kesi ya mapenzi. Mambo ya kumbanombana msamani kwenye mapenzi huku. Kwenye mahusiano. Kwenye mahusiano, unamwomba mpenzi wako, si ndio bana? Umeshamchiti msela ndo, nisamehe, sirudi tena. Ni hesabu tu nyepesi. Nyie mchezaji hamu. Kagoma ana uwezo wa kukaa Simba Sports Club kwa miaka 12. Maana yake ni kwamba Yusuf Kagoma atakwenda kwenye timu yao akitimiza miaka 35. Yaani ile siku Simba Sports Club tunamshukuru Kagoma kwa utumishi wake uliotukuka ndani ya Simba, ndio ile siku hiyo nanyewe wanamchukua. Alafu kama kawaida, tumwapiga bawa. Tumwapiga bawa, tumwasiye. Ndio tumewaachia. Sasa kwa upande wa klabu ya Yanga kupitia kwa afisa habari wake Ali Shabani Kamwe, yeye anasema msimamo wa Yanga ni ule ule kwamba Yusuf Kagoma aombe msamaha, lakini pia wao wanasubiria TFF kupitia kamati ya sheria na hadha ya wachezaji kutoa majibu ya kila ambacho wao Yanga wanakidai. Kwa hiyo wao pia msimamo wao ni ule ule, kama si hivyo basi Yusuf Kagoma hatocheza. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona pande zote mbili zimeendelea kuvutana kuhusiana na sakata hili la Yusuf Kagoma, lakini tumeona kwa upande wa klabu yake ya Fountain Gate ambako ametoka Yusuf Kagoma, wao wamethibitisha kwamba wao hawako kabisa kwenye sakata hilo, kwa sababu wao walimalizana na Wekundu Msimbazi Simba, kila kitu limalizana naye na yuko ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Kwa hiyo wao wasihusishwe. Kama Yanga pengine walitoa fedha kwa Yusuf Kagoma, basi wanatakiwa kumalizana na Yusuf Kagoma na sio kuanza kuwazungumza wao. Kwa hiyo sakata liko hivyo kuhusiana na Yusuf Kagoma ambaye kwa sasa ameteka vichwa vya habari kuhusiana na sakata lake, ikizungumza kwamba kabla ya kusaini ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba tayari alishakwisha kusaini mkataba wa awali na klabu ya Yanga, na kuna fedha ambayo alikuwa ameshakwisha kuichukua na ina kadirio kama ni shilingi milioni 30 ndio ambayo ameshakwisha kuchukua Yusuf Kagoma. Na baada ya kufanya hivyo, yeye akatimkia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, moja kati ya sakata ambalo lipo paka sasa linaendelea, na tumeona Yanga walipeleka shauri lao kwenye kamati ya hadhi na sheria za wachezaji kuhusiana na sakata hilo, na tayari TFF walishakusha kuamuru Kagoma kusimama kutokucheza, kuona ni kwa namna gani inaweza likatatuliwa sakata hilo. Kwa hiyo kwa sasa kinachoendelea ni majibizano tu ya pande zote mbili. Simba wakisema kwamba wao walifuata taratibu za kumsajili Kagoma, Yanga akisema kwamba wao pia walifanya kila ambacho wao wanaamini kwamba
walifuata taratibu kwa sababu mchezaji alikusha alishakusha kusaini mkataba wa awali, na yeye pia aliweza kukiri kwamba aliweza kusaini mkataba wa awali, lakini bado ikaonekana akaelekea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo lipo mpaka sasa kuhusiana na sakata hilo. Kwa hiyo mpaka sasa haijajulikana kwamba Yusuf Kagoma ataendelea kuchezea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ama kamati ya sheria na hadha wachezaji inasema nini kuhusiana na sakata hili. Bado tunaendelea kuona tu majibizano kwa pande wa Yanga, Simba, kila mmoja akizungumza la kwake, kila mmoja akizungumza kwamba ana haki ya kumiliki mchezaji. Lakini kwa Simba kupitia kwa msemaji wao Ahmed Ali, yeye anazungumza kwamba kama wanamhitaji Kagoma sasa wasubirie miaka 10. Kagoma akiwa na miaka 35 basi ataelekea kule, na unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo kejeli, tambo zinaendelea kushamiri, na pengine hizi kauli ndio zinafanya pengine hata hili jambo kuwa gumu. Na nakumbuka kama unakumbuka Juskati Edo Kumwembe, mchambuzi wa soka hapa nchini kupitia Wasafi, yeye alizungumza kwamba hii issue inafanywa kuwa ngumu kutokana na aina ya maneno ambayo yanatoka kwa wasemaji wa vilabu vyote viwili, Simba na Yanga, Ali Shabani Kamwe pamoja na Ahmed Ali. Na akazungumza kwamba moja kati ya mtu ambaye alifanya jambo hili kuwa gumu ni Ahmed Ali, kutokana na kauli ambazo alikuwa akizizungumza kuhusiana na sakata la Yusuf Kagoma. Na anaweza kuungana na Edo Kumwembe pia kupitia kauli hii ambayo ameitoa Ahmed Ali, kwamba kama Yanga wanamhitaji Yusuf Kagoma wasubiri miaka 10, akifikisha miaka 35 basi atajiunga na timu hiyo, lakini kama sio hivyo basi watasubiri kama ambavyo walisubiri kwa Chama, kama ambavyo walisubiri kwa Jonas Gerald Mkude, basi wasubiri hivyo hivyo kwa Yusuf Kagoma ambaye anaonekana kuwavutia sana klabu ya Yanga. Na tunafahamu kwenye dirisha kubwa la usajili bwana, tetesi zilianza kwa Yanga kwamba wanamhitaji Yusuf Kagoma, zikawa nyingi sana kwamba tayari Kagoma ameshakusha kusaini, tayari Kagoma ameshakusha kumalizana kila kitu, lakini kumbe Kagoma alikuwa ameshakusha kusaini ule mkataba wa awali. Kwa hiyo kulikuwa kumebaki process pengine ndogo zaidi kukamilisha usajili wa kujiunga ndani ya klabu ya Yanga, lakini baada ya hapo tukaona taarifa mpinduko, taarifa zikabadilika kwamba Simba wamemalizana na Kagoma, na mwisho wa siku tukaona Kagoma amesaini ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini baadaye tukaona Yanga pia wakimsajili Azizi Andambwile, na ikasemekana kwamba Yanga wamemsajili Azizi Andambwile kutokana na kugonga mwamba kwa Yusuf Kagoma, na ndicho ambacho walikiamua kwamba bora wamchukue Azizi Andambwile kuliko Kagoma ambaye deal lake lilifail. Kwa hiyo iko hivyo, lakini kwa sasa inaonekana Yanga bado wanasimamia msimamo wao kwamba Yusuf Kagoma alishakusha kusaini mkataba wa awali ndani ya klabu hiyo, na fedha alishapewa. Kwa hiyo wao wanachokihitaji ni kuona haki inatendeka kuhusiana na sakata hilo, na wao wanasema wanaisubiri tu TFF kupitia kwenye kamati ya hadhi na sheria za wachezaji kuamuru hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Kwa hiyo tunasubiri kuona nini ambacho kitaamuliwa, lakini tambo zimekuwa ni kubwa, tambo zimekuwa ni nyingi kwa Simba, lakini kwa Yanga juzi ya Ali Shabani Kamwe alizungumza kwamba kama atashindwa kuomba msamaha basi wao kama Yanga hawatomsamehe, na akishindwa atakwenda kuombea msamaha kwenye mlima Kilimanjaro akiwa amevaa singlet pamoja na bukta. Hayo ni baadhi ya maneno tu ambayo yanatoka kwa wasemaji hawa pande zote mbili. Na Ali Shabani Kamwe ameuambia uongozi wa klabu ya Yanga kwamba wao wasidili na sakata la Kagoma, wao wamwachie yeye, wao wadili na masuala ya mashindano ya kimataifa kuelekea kwenye mchezo dhidi ya CB ya Ethiopia, kombe la klabu bingwa barani Afrika, yeye atamalizana na hili sakata. Kwa hiyo niyo kauli pia ambayo aliweza kuizungumza Ali Shabani Kamwe kuhusiana na sakata hili la Yusuf Kagoma. Ngoja tusubiri kuona nini ambacho kitaamuliwa juu ya uhalali wa Yusuf Kagoma ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ama ndani ya klabu ya Young Africa. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.